Ama kwa hakika mtazamaji, ukiona vyaelea bila shaka jua vimeundwa ndio mwanzo tu. Mkoko unaalika maua popote ulipo, na tumai kwamba Jumapili yako imekwendea vema. Nina kusabahi na kukukaribisha kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Kapu letu la habari limejaa taarifa chungu nzima kutoka vijijini, vitongojini na hadi mjini, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Kaunti zapata afueni baada ya mgao kusambazwa na Wizara ya Fedha. Leo nimelipa pesa ya counties yote. Magavana wakiombwa muda kutumia fedha za mwaka 2022-2023 kabla ya mfumo wa IFMIS kufungwa. We want the National Treasury to extend ile IFMIS until 15th of July. Watu 5 wauawa Lamu baada ya shambulizi kutokea katika kijiji cha Juhudi, Lamu Magharibi. Kana anawaambia mimi ni mtoto wa shule, nimeingia saa hii. Hawakutaka kujua. Na kwenye makala yetu leo tunakupa hisia kinzani za ujio wa magari na pikipiki za umeme nchini. You see, this is something which deals with electricity. So anytime you mess up with it, it can cause a calamity. Kwa electric nayo hapo mi siwezi support. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrin Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Na huku mwaka wa kifedha wa mwaka 2022-2023 ukitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu, Rais William Ruto amesema tayari serikali ya kitaifa imetoa malimbikizi yote yaliyokuwa yamesalia kwa kaunti zote 47. Rais amesema sasa ni wakati mwafaka magavana kushughulikia miradi yao baada ya kupokea jumla ya shilingi bilioni 110 mwishoni mwa wiki iliyopita. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo na uketo wa taarifa hiyo. Siku chache tu baada ya magavana kupitia mwenyekiti wa kamati ya fedha Fernandez Baraza kuirai serikali kuachilia kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 64 za maendeleo ya kaunti. Sasa ni afueni kwa magavana hao baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali ya kitaifa imetoa zaidi ya shilingi bilioni 110 kwa kaunti zote 47. This week we have paid all the counties. Sasa mko na pesa kwa account zenu almost 110 billion mko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi. Soma kwa lugha ya Kiswahili. Akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa katika uwanja wa Eldamat, kaunti ya Kajiado hii leo, Rais Ruto ameshikilia kuwa licha ya kuchelewesha migao ya kaunti, serikali yake ilidinda kukopa fedha kutoka nje kwa lengo la kuzipa kaunti, akishikilia kuwa alipania kukamilisha malimbikizi yote kabla ya mwaka huu wa kifedha. I have paid this week. I have paid all the money. Sio kama tunaelewana. There is no single shilling county in a dying national government. Last year, walivuka na madeni ya counties. This year, nimesema sivuki na deni ya mtu yeyote. Hata hivyo, Barasa ameitaka hazina ya kitaifa kuongeza muda wa kufungwa kwa IFMIS hadi Julai 15 ili kuruhusu kaunti kutumia mgao wao wa mwaka 2022-2023 kabla ya muda huo kutamatika. Kupitia kwa National Treasury ndio wameleta pesa kwa all the 47 counties. And what we are asking for through the National Treasury, please extend the closure of IFMIS. Hakuna haja kuletea magavana pesa leo alafu after 1 week you want us to spend that money before it even reaches the account. Rais amekuwa akiwarai magavana kukusanya ushuru wa kutosha katika juhudi za kujisimamia kifedha kabla ya kupokea mgao wa serikali. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati anasema kama magavana wengine anapania kukusanya ushuru utakaomwezesha kuikopesha serikali ya kitaifa kwa riba maalum. If we realize that there is discipline on how we are dealing with the issues with monies, the public monies, we will be there. We can equally even lend
the national government. Kaunti ya Nairobi chini ya Gavana Johnson Sakaja ni mojawapo ya kaunti zilizokusanya ushuru mkubwa wa zaidi ya shilingi milioni 673 mwaka huu, ikilinganishwa na wakati sawia mwaka jana. Mike Kagwongo, TV 47, Nairobi. Kwingineko, hali ya taharuki inazidi kutanda katika kijiji cha Juhudi, eneo bunge la Lamu Magharibi, kaunti ya Lamu, baada ya kijiji hicho kuvamiwa na watu wasiojulikana na ambao wanakisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab na kuteketeza nyumba za wakazi, huku watu 5 wakifariki dunia. Jackson Chacha na taarifa hiyo kikamilifu. Uchungu wa mwana au juai ni mama, na hii ndio hali halisi kwa mama huyu. Mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo katika vijiji vya Salama na Juhudi katika eneo bunge la Lamu Magharibi kulitokea mkasa wa kigaidi, mkasa wa machozi, kilio na uchungu mwingi. Wakazi wa vijiji hivi viwili wanasimulia msururu wa matukio, milio ya risasi, wimbi la moto kitanda. Kwa muda mfupi hali ilikuwa imebadilika. Nyumba zilikuwa zimeteketezwa na watu 5 kufariki dunia walipokuwa kwenye harakati ya kujiokoa. Kati ya 5 waliopoteza maisha yao, mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa shule jirani. Kijana anawaambia mimi ni mtoto wa shule, nimeingia saa hii. Hawakutaka kujua. Hii si mara ya kwanza kwa tukio kama hili kutokea katika vijiji hivi vya Juhudi na Salama. Mwaka jana watu 6 waliuawa na nyumba 10 kuchomwa na kundi la watu wasiojulikana. Mapema mwaka huu polisi 2 walifariki dunia baada ya kutegwa na vilipuzi vinavyodaiwa kuwekwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab katika eneo hili la Lamu. Nyumba wamechoma. Hakuna kitu, wanateketeza kila kitu. Maswali mengi yanaendelea kuibuliwa na wakazi hawa, hasa wakiuliza ni nani anaendeleza ukatili huu na ni kwa nini utekelezwe kwao tu. Wanahofia kuwa maisha yao yamo hatarini kwa kuwa hawajui kitakachotokea baadaye. Hii ni kitu wakinajilundia kila mwaka, kila mwezi. Na tunauliza tutaishi hivi mpaka lini? Tumaini la wakazi wa vijiji vya Salama na Juhudi sasa limesalia mikononi mwa Wizara ya Usalama, wakimtaka Waziri Kindiki kuangazia tukio hili ili kutathmini kiini chake. Jackson Chacha, Runinga ya TV 47. Na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema kuwa hawajui wamlilie nani wakati huu uchumi unazidi kuzorota. Wakazi hao wanaeleza kuwa imekuwa vigumu hata kupata mlo mmoja kwa siku, na kama anavyoripoti mwandishi wetu Olo Hores, baadhi yao wanajutia kuichagua serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanasema ni kuzima ndoto zao. Mpaka suruali za ndani saa hii ziko juu. Unashindwa ni unga utanunua ama ni watoto utanunua suruali. Mifuko yetu haina kitu. Tunajaribu kulinganisha wakati wa serikali yenye imepita na hii, tunaona afadhali yenye ilikuwa. Ni Wakenya katika eneo la Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, wakilalamikia hali ngumu ya maisha kutokana na uchumi uliozorota, huku baadhi yao wakijutia kuichagua serikali ya Kenya Kwanza. Siwezi nikamchagua Ruto tena kwa sababu ya kwamba kwa vile alituahidi hatukupata kitu tumeona. Mimi nina regret kumchagua. For one, ile ahadi alitupatia hakutimiza. Alituambia atachukisha unga within 100 days. But even now hakuna kitu kimeanguka. Alituambia ataanza serikali yake itakuwa ya bottom up. Sasa tuone ile maneno alituambia ni ya bottom up. Atimishi. Wakizungumza na kituo hiki, wengi wao haswa wahudumu wa bodaboda wanasimulia ugumu wanaopata kazini kutokana na kuongeza kwa ushuru wa bei ya bidhaa za mafuta. Hakuna kitu tunapata kwa hii bodaboda. Sasa ningemuomba teremshe mafuta bei, hata ikiwa tutengenezea baadaye. Kama sio hivyo, akisimama wakati kama huu, on my side mimi siwezi kumchagua tena. Japo mswada wa fedha mwaka huu unaongeza ushuru wa baadhi ya bidhaa muhimu tayari umepitishwa bungeni licha vipengee kadhaa kuzua utata, wakazi wa hapa wanamtaka Rais Ruto kuwanusuru kiuchumi. Wengi wanalala njaa na hapo hawaangalii. So sisi tungeomba
atelemushe bei ya unga na bei ya mafuta. Vilevile wanasema kuwa itakuwa bora kwa Wakenya kukata kauli, kujishughulisha na shughuli zitakazowapa chakula na kuepukana na siasa. Sasa Wakenya venye naweza sema tuachane na mambo ya Ruto sasa. Tufanye kazi, tulime. Kwa nduka, kufika kwa nduka itakuwa sijui, hala siwezi kasema nini sasa. Nikiripoti kutoka Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, jina langu Olo Horez. Viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega wameshabikia kurejea kwa Seth Panyako kwenye chama hicho baada ya mzozano wa hapo awali dhidi yake na uongozi wa chama hicho. Wakizungumza kwenye hafla ya kusajili wanachama eneo bunge la Shinyalu, mwenyekiti Dennis Muhanda amesema kuwa nia yao ni kuimarisha chama cha UDA katika kaunti hiyo na kuhoji kuwa juhudi za kumrejesha Seth Panyako kwenye chama hicho zimefaulu, kwani Panyako alikuwa na mchango mkubwa kwa kura ambazo Rais Ruto alipata kutoka Kakamega. Wanachama wanasema kuwa watamuunga Cleophas Malala kama kiongozi wao na kuwasuta wale walio na nia ya kusambaratisha chama hicho Kakamega. Yesterday I had an opportunity as the chairman of the county to request and to pray our leader Honorable Seth Panyako to come back to the party. Seth Panyako, and we are going to have a structural preparatory of preparing of how UDA will be reformed in the entire county. Seth Panyako was the best candidate in Kenya Kwanza. Seth Panyako is the one who gave His Excellency Honorable William Samoei Ruto the most votes in Kakamega County. Seth Panyako, they are friends. I prayed to him that my brother, my friend, you are the one who made Ruto the president. Why run away from when we are now on the presidency? Nataka kushukuru wabunge wetu wa Kenya Kwanza. Hii juzi mulifanya ile kitu ambaye inatakikana ifanyikane. Mulikuwa bunge mkapitisha finance bill, na tunasema tukirudia, nchi hii itaokoka ikiwa tutatoa ushuru. Mimi naomba wananchi wenzangu wa Kakamega na Kenya mzima tujizatiti kuiunga finance bill, kwa sababu hapo ndipo tutaweza kuokoa hawa watoto wadogo ambao wako hapa chini. They want to inherit a good country, a stable country. Na asasi za kiraia zinazotetea haki ya elimu nchini zikiongozwa na shirika la Elimu Bora zimekashifu uhalali wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, zikitaka mfumo huo kusimamishwa mara moja. Asasi hizo zinasema serikali inakwepa jukumu la ufadhili wa elimu na badala yake kuwatwika mzigo huo wazazi na wanafunzi wasiojiweza. Kwa mara nyingine, mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu kwa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi umepokea pingamizi. Mashirika yanayotetea haki ya elimu nchini sasa yakikashifu uhalali wake na kuitaka serikali kusimamisha mfumo huo mara moja. The model is running already, but then it's not very clear how it was constructed or how it was came up with. So it needs to be recalled and subjected to further discussion and participation by the broader public. Makundi hayo yakiongozwa na shirika la Elimu Bora yameukosoa mfumo huo wa ufadhili wa elimu ambao unalenga kuwafadhili wanafunzi wanaostahiki pekee, huku walio na uwezo wakitarajiwa kugharamia masomo yao vyuoni. Some of the universities and colleges risk closure if they will be unable to attract significant students admission. The major question is where these suggestions were subjected to public participation and the electric speed with which the new model has been rolled out through the Kenya University and Colleges Central Placement Services. The administration has basically extricated itself from the responsibility of the state to finance education and transferred this responsibility to the poor and overburdened parents. Aidha, asasi hizo za kiraia zimeitaka serikali kuharakisha mchakato wa utoaji wa mgao wa fedha za masomo kwa shule,
kwa muhula wa pili ili kuwawezesha wakuu wa shule kuendesha shughuli shuleni bila matatizo. Besides, perennial delays in disbursement of capitation and other grants have become the order of things. These have caused unimaginable disruption of education processes. There have been wastage of learning time as most schools have resorted to sending away students frequently to collect school fee balances. Awali, serikali ilitoa mgao wa shilingi bilioni 24 kwa shule, mgao ambao ulizua utata, ambapo baadhi ya wakuu wa shule walisema kuwa mgao huo haukuwafikia. Isitoshe, mgao wenyewe umetajwa kuwa finyu kufanikisha shughuli shuleni. Na huku maradhi ya saratani yakizidi kupenyeza makali yake katika jamii na kupelekea wengi wa wahasiriwa wa maradhi hayo kuhangaika pakubwa kupata tiba, wito umetolewa kwa serikali kuweka sheria itakayosaidia kupata huduma zote kwa kutumia bima ya kitaifa ya afya ya NHIF, ambayo mara nyingi hukosa kumfaidi mgonjwa kikamilifu kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika kaunti ya Trans Nzoia na ameandaa taarifa ifuatayo. Zimwi la maradhi sugu ya saratani limesalia kuwa donda sugu kwa maisha ya wengi nchini, huku juhudi kadhaa zikiwekwa katika vita dhidi ya ugonjwa huo. Bima ya afya kwa wahasiriwa imetajwa kuwa suluhu ya kipekee, kwani matibabu ya maradhi haya yametajwa kuwa juu mno ikilinganishwa na magonjwa mengine. NHIF kweli inatusaidia, lakini tunapofikia upande wa matibabu pia inafika mahali inafika mwisho. Tunaambiwa haiwezi kukava radio. Inabidi sasa kama we mgonjwa, inabidi sasa muongeze pesa ndio mpate hiyo matibabu. Lakini tunashukuru kwa sababu imekuwa ikitusaidia. Ingawaje sasa imekuwa ni expensive, maisha imekuwa so hard, unaona. Kutibu hiyo kansa inabidi uuze kila kitu. Kama hata ni WhatsApp group watu wamechanga paka wamechoka. Mtu ani akionanga una create group anaona ni mashida ya pesa unataka. Ile NHIF wakati umekuwa unaitumia wanakuambia yako sasa imeisha. Pesa zimeisha, sasa inabidi ushughulike tena. Kando na gharama ya matibabu, maradhi haya yamesalia kuwa pigo kwa maisha ya wengi, huku baadhi ya wahasiriwa wakijitokeza kimasomaso katika kupambana nayo kikamilifu. Saratani ni kama shetani kwa sababu inapoingia ndani ya familia huwa inaingia na inatambarasisha kila mtu na kila kitu kwa boma. Kwa sasa kilichobaki ni kuwasaidia wahasiriwa wa maradhi haya, ikiwemo kuwapa uwezo wa kujihusisha kwenye kampeni dhidi ya maradhi haya. We also want to empower them so that they can also be a strong group which can also be able to stand on its own and do other activities, also to be an example to those who are suffering from cancer. Idadi kubwa ya watu kaunti ya Trans Nzoia wameathirika na saratani ya mfuko wa uzazi pamoja na matiti, katika visa zaidi ya 400 vilivyoripotiwa, huku eneo bunge la Kiminini likiongozwa kwa idadi hiyo. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripotia TV47, jina langu ni Isaac Famba. Asante sana Isaac Famba. Mtazamaji, wazazi wametakiwa kutowaficha watoto walio na hali ya mdomo sungura, kwa Kiingereza cleft lip. Mkurugenzi mtendaji wa Love Without Reason Dr. Seth Matthews amesema kuwa Afrika ina idadi kubwa ya watoto walio na hali ya mdomo sungura kwa sababu wazazi hawajaelimishwa kuhusiana na ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Roda Mbatiani anaarifu. Kwa muda sasa, hamasa imekuwa ikitolewa kwa wazazi walio na watoto walio na maradhi ya mdomo sungura, kwa kimombo cleft lip. Wazazi hao wakihimizwa kutowaficha wanao wanapopatikana na aina hiyo ya ulemavu. Wauguzi kutoka hospitali ya AAR ambao ni wanachama wa shirika la Love Without Reason wanawahudumia watoto katika hospitali hii. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Dr. Seth Matthews anatueleza jinsi maelfu ya watoto kutoka Afrika wametengwa kutokana na unyanyapaa. We went to these countries, one thing that we found out is there are thousands of children that have not had these surgeries.
countries, in Uganda, in Kenya, in Zimbabwe, we have found that the patients are hidden, they're isolated, nobody knows where they are. Daktari Matthews anatoa wito kwa serikali kushirikiana na mashirika mbalimbali kupata suluhisho. The reception has been wonderful. With regards to the countries themselves, I feel that the governments realize the need for such surgeries, and also for expertise. There is you need to find really high quality surgeons to do the surgery in the best possible way. Our receptions have been great. We have enjoyed working in Africa. In so many countries in Africa, especially Kenya. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya AAR Ken Muma alisema kuwa kati ya watoto 1,300 wanaozaliwa, mmoja wao ana ulemavu wa mdomo sungura. For every 1,300 children that are born, you'll have one child with cleft lip and palate. That makes it one of the most common conditions or congenital conditions that children will be born with. Wazazi wengi waliwapeleka watoto wao kupata huduma hiyo na hawakuficha furaha yao. Wana shida sana. Unaona mtoto wako na sura nyingine, hata ngumu kutoka nje kucheza na wengine. Haja sahihi amefurahia kwa mzuri. Roda Mbatiani, TV 47. Baada ya wabunge 184 kupigia kura pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 16%, bei ya mafuta inatarajiwa kuongezeka maradufu mwezi ujao. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiendelea kupigia upatu uagizaji wa magari na pikipiki za kielektroniki. Lakini je, hii itakuwa suluhu ambayo Wakenya wanahitaji? Stanley Nyaringita na uketo wa taarifa hiyo. Kwa miaka 20 sasa, Charles Mwenje amekuwa akiendesha mabasi aina tofauti nchini Kenya. Lakini kwa mwaka mmoja sasa, Mwenje amejiunga katika mwamko mpya wa magari ya kielektriki. Anapoamka asubuhi mida saa 10, dereva huyu huja katika station hii ambapo basi analoliendesha tayari limewekwa nishati umeme hadi kiwango cha 99% ili kumwezesha kusafiri umbali wa kilomita 200. Kisha yeye huelekea katika station ya kuwabeba abiria mjini Nairobi. Lakini je, kuna tofauti ya kuendesha basi la aina hii ikilinganishwa na basi linalotumia mafuta ya dizeli? Na vile naona tofauti yake na engine powered vehicles zile za diesel, hii iko very more efficient, alafu iko very fast, dereva hauchoki kama ile, you don't engage gears, kila saa yote una engage gear. Isitoshe, Mwenje ananieleza kuwa licha ya kuwa na uzoefu muda mrefu, amelazimika kupata mafunzo maalum kuhusiana na magari ya kielektriki ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea. Okay, in training you have to be taught about the mechanism of the electric bus. You see, this is something which deals with the electricity. So anytime you mess up with it, it can cause a calamity. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa masuala ya mapato katika kampuni ya Basigo, Moses Nderitu, mabasi haya huwekwa nishati ya umeme nyakati za usiku kwa ushirikiano na kampuni ya kusambaza umeme KPLC, kwani utumizi wa umeme huwa kwa kiwango cha chini wakati huo. A vehicle like the one behind you is doing on average around 310 kilometers a day, against a battery capacity of 250. So the way we are able to go higher than the battery capacity is by the midday charge. Another thing is, just like your phone, you don't want to deplete your phone completely. If you keep getting your phone running all the way to zero, you deplete your battery faster. Siku chache baada ya wabunge 184 kupigia kura pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 16%, Nderitu ananieleza kuwa mwelekeo huu huenda ukawafanya watu wengi kuhama kutoka kutumia mafuta ya dizeli kwenye gari na badala yake kutumia magari ya umeme. Hata hivyo, Nderitu anahofia kuwa huenda pendekezo hili lisiwafaidi. On the other hand, remember, even within electricity, there's a fuel surcharge. So we don't know, will it affect that fuel surcharge within the electricity cost? We are yet to see the full effect of that 16%. But
In a nutshell, yes, it's positive for us because then it levels the playing field, but it's going to be tough for the entire industry. Utumizi wa mabasi ya kielektriki umepata mvuto kwa miaka kadhaa nchini sasa. Leo ninapata fursa maalum ya kujua mandhari ya basi ya kielektriki na tofauti zilizopo na mabasi mengine. Niaje? Tujaribu electric bus leo barabara. Kenya vile imekuwa katika mstari wa mbele wa kuhakikisha kuwa vyombo vingine vya usafiri ni vya kielektriki. Kwa mfano, ikiwa kiwango cha umeme kitadorora katika betri ya pikipiki hii, anaiendesha anaweza kuja katika stesheni hii na kuibadilisha na nyingine ambayo ina kiwango kingi. Hata hivyo, baadhi ya watu niliozungumza nao wameonyesha kutoridhishwa na mpango huo wa kubadili betri ya pikipiki. Like every battery put in vehicles, whether it's a motorcycle or bus, it has to go through various tests. You know, we experience flooding, so we have to do immersion tests. Our battery IP68, so meaning they're dust proof and waterproof. Afisa mtendaji wa mauzo katika kampuni ya Romhab, Dennis Wakaba, ananieleza kuwa wao huagiza sehemu tofauti za pikipiki kutoka mataifa ya India na Uchina, kisha wanazikusanya katika kiwanda hiki. Wakaba aidha anaeleza kuwa wanaotumia pikipiki za kielektriki mara nyingi hutumia fedha kidogo za siku ikilinganishwa na wenzao wanaotumia mafuta. The best selling point is two things: fuel savings and also maintenance. In terms of fuel savings, you're able to achieve more than 50% in fuel savings. Mchakato wa kuongeza idadi ya pikipiki za kielektriki unaoendelea katika kiwanda hiki unaoana na ndoto ya Rais William Ruto ya kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Our border industry is about to experience inclusive transformation through the introduction of more efficient, affordable and clean motor vehicles. Hata hivyo, wanabodaboda wengi hawajakumbatia ndoto yake Rais. Nelson Mandela